bana kazi kulala mtu anatafutia ngozi ya kwenda kazi. Harakisha. Ai. Harakisha bana. Maswali gani unaniuliza? Mimi nimekuambia unitole huko nguo na unaniuliza maswali ya kijinga jinga. I'm your wife, Martin. I deserve to know each and everything that happens in this house. These are not my clothes. I need an explanation, Martin. Sara, usinipandishie sauti, unasikia mwanamke? Mimi nimekuambia utafutie nguo, usinipandishie sauti kabisa. Na sitaki maswali ya kijinga, unasikia wewe? Barakisha. Karo. Karo. Abulete miguu yako kunjo hapa. Ni nini umenipikia? Ni nini hii? Eh? Ni nini hii unaoletea? Mimi ni mtoto mdogo kula chakula hichi. Maragwe na wali. Mimi. Ha? Martin, hukuacha pesa yote ya food? I bought the food with the little cash I could afford. You don't leave me with money. Ulikuwa unataka nipike nini shwali? Excuse me. Nisikie, na unisikie kwa makini. Eh? Wanawake wenzako huko nje wanahangaika kutafuta mabwana zao kitu chakula chochote yani. Wewe uko hapa umejikalia tu kujikalia tu hapo ngoje mimi nikuletee. Eh? Hukufunza mila na desturi za mwanamke. Siku hizi mwanamke pia ndo anaitafuta pesa wewe. Martin, you didn't give me money. You don't leave me with money. You told me to quit my job just because of your stupid jealous. Why are you complaining? Why are you complaining, Martin? Why? Mimi ama ni masikio yangu na hisi vitu vingine ambavyo sielewi. Eh? Mimi ndo nishautia. Karo, ni mimi ndo nishautia, ha? How dare you? Ni mimi ndo nishautia mimi. Eh? Ndio kama katika hii nyumba. Mimi ndo kusema, wewe ni mwanamke tu wewe, unasikia? Unasikia? Ndio kusema. Wewe unasikia?
kula hicho chakula nacho pia. I love him. I can't do without him. I can't leave him. And once we had promised until death do us part. What if he causes the death? He's a nice man. He'll change. I believe one day he's gonna change. Yeah. Wait, that's it. Come, come. You have to go. Thanks for passing by. Come on. No, I am not going anywhere. I know the moment I leave this door, he's gonna beat you up for no good reason. He don't beat me for no reason. Come. Okay, if you say so. Yeah. Thanks. Bye. Take care. Bye, take care. Hi, Martin. Hi. I'm sorry. I was just having a talk with my friend. I'm sorry for that. I'm going to kwanza nisikize wewe mwanamke, unisikize na unisikize kwa makini. Sitaki kumuona huyo rafiki yako sijui karagosi sijui rafiki akiwa hapa, unasikia? Nimekukataza kuongea naye, kuteka mchochote, sitaki kuongea naye, unasikia? Babe, Jenny is a good person. He's a nice person. He's the only friend I have, Martin. Nyamaza! Unanisikia kweli wewe? Nimesema nini na mwataka nijirudie tena? Hebu nenda kanandile chakula huko. Karo. Yes. Ni nani huyu ambaye anakutumia message ati baby I love you? Nani anakutumia message za mapenzi? Nani huyu? Who is this? Nani huyu? Nani huyo anakutumia message za mapenzi akwambia anakupenda? Nani huyu? It's my cousin. Cousin yako? Yeah. Yaani mkao kana na mimi mjinga ni pumbavu ni cousin yako. Babe, it's my cousin. Kazini yako ambaye anakutumia message za mapenzi. Eh? Kitu gani wewe upati katika hii nyumba? Kitu gani? Kitu gani unakufanyia katika hii nyumba? Ama ndio njia ambayo unatumia kuniendea kinyume? Eh? He's my cousin. I'm saying the truth. Shut up. Eh? Wewe una kama mimi unapenda mdanganya gani? Kazini yako eh? Kazini yako ndio unafanyia? Eh? Nakuuliza mimi. Ni kazini yako huyo? Ha? Mimi ni kazini yako wewe unaniambia? Ha? Niambie. Eh? Mambo mapenzi umetoka na wapi wewe? Eh? Nakuuliza mimi. Ni kazini yako huyo? Ha? Mimi ni kazini yako wewe.
police officers from Central Police Station. And we've just received a feeling that you have mistreated this lady. Therefore, under gender-based violence, Article 29, Section C of the Kenyan Constitution, you've been violating her right by beating her up, and that is an offense. You are under arrest, and anything you say shall be used against you in court of law. Take him out, Take him out.